mio, ora voi voyerne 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 mio. Ora voi voyerne mio, ora voi voyerne mio, ora voi voyerne mio, ora ora, ora ora, ora voi voyerne mio, ora voi voyerne mio, ora voi voyerne mio. Ora voi voyerne mio, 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 ora voi voyerne mio. Ora voi voyerne mio, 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 ora voi voyerne mio. Tebesonik. Tebesonik. Bana sifiwe. Bana sifiwe. Bana sifiwe. Potom. Allah. Ayo wewe. Ayo la mare ba sele gotaja. Tebesonik wala ali. Tebesonik wala. Waje niombe amacha son mheshimiwa Pitox aseme moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante John. Kwa aya ama ina fati ni mwa wago ngoi ngoi ni tendanya mure amun kan ni ngwa tikafa na nenyon. Leti this time round. Kwani ende kavana. Ngoi mi si amacha ama ngoi amun ngoi ngwa ni cha ngida wa uni. Kavana ngoi cha ngwa na le mai gitu. Amacha ama ngwa le mai gitu ende le soli ni nyane. Ende le soli ni nyane kwani ki lande hila ki ari londa hila. Lakini Nigi kaya ngene nige sereke kamala. Ora niwe ndiko lele mkinge gele kera. Lakini ya buni chita kiku kamana. Kwa hii kiti niko wei nita manose hospitali. Kwa butota kwa da emu. Tarete jene wata nganusa. Kanumba cha itere mwa unu. Ani ya kiki ishanu. Kiele wa wangi ya. Ongo gigoite ni waise chigerito county. Ama cha asambi ya telesoni wa lezi. Betu seke cha ngo gigoite kamana. Kwa toro tosetu. This time round. Kau yang kena telefon ni mana anaknya? Kamu nak? Kau ni mana punya punya? Kau ni ni kan itu kau ni yang buat cuci. Ni kan itu kamu ni kau ni mana ni punya agak lecik. Kau itu kau ni cuma aku cakapkan anaknya. So, ya itu yang dia orang. Kau yang telefon ni kini orang ni. Kau ni yang buat cakap gele. Mati ngapa anak ini gele? Kau ni amici. Kau ni kau apa kau masanya ni? Kau
kurai ata novikyo. Amune kogi goite komie. Kogongai kavana. Kira kikisha nungele nebunge chare. Nigani tu nebunge chare kiti komie gongai misi. Ala. Tebesonik. Potom. Potom. Ah. Amacha amagongwe ebita ochepe Tebesonik. Kainet. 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 Good doctor Eric Mutai. Aral Walindet. Aral Walindet. Kiaganga Maru. Aral Nugarsigiri. Te Kasib Natam. Eh? Kasib Natam. Nia yuko watiti ya siti ya vyose ya nyuni. Kogi Tebesonik sana mdeskulu rao. Kitamku mbutani weri. Akchobi ishek. Kogi ndi ya mbutit. Anki amuka netishe ya kapara sana mdeskulu. Kogi miche vyose ya nyuni Tebesonik rao. Amacha amako mbwe ya biga Tebesonik. Anki amuka chamech. Taitene nyon. Kogi kisiche ya mbwe Tebesonik sana mdeskulu rao kitetishe. Amacha amako mbwe. Kyo nagetishe ya goribech. Kina amacha mwagi tu amiga bureti. Kumacha mege senge e gerichom. Kwa nyat kasit. Angamura bini gab gerichom. County. Kwa mwagore ichegen maiti mpikyok. Chesere to zengam. Kwa som Dr. Mutai. Ale matkonget. La kwa e gericho. Ama wa sugul. Angamune school fees. Kimache kwa takatugul. Kikotina fasi la kwe kwa sugul. Kimache kiyomen kabi anga tifan. Age pkelion kofi. Ega nishaka tamawengi. Kiyomen tugun ago ekpasari. Chobolo ago apkerichom. Asewa mi lakwa nama tunwa sikinet kowane. Kikochi 100% scholarship. Lakwa nama single mother. Kikochi 50%. Na misi kiktuan. Ago kwa ngot kasi. Kikochi 30%. Kosa pia lakwa kia tugun. La pili hapo Tebesonik. Najua muko na watoto wenye maza shule. Wameenda university, wasazo wametumia pesa. Lakini hapkole ngumiga, aksingi amamiga asiche. Amogele mamiga asiche gericho, sirege, mogare, ichegen. Amasa mwaga mite Tebesonik. Wale yogo na nafasi. Kogine gene ta, kebute county public service board kwa gericho. Ageta o county public service board, nesile lagu chwa gerigei. Nimogite vege na waga mwa lakwani na. Lagi niki tule lagu kiyok angamulo kap kerijo togol. Ayo kashine? Lepa semok? Niyo chobili lewu. Cheki itare ngila asu semok. Ako macho kubutul chobili. Kiyo ini. Niyo chesan. Cheki itare fofo. Ako nyosima inaz. Ako macho kubutul. Kiyo ashini. Waso am Dr. Mutai. Waleki macho kena miwodita katukul. Kiyo ito skola shimshibolo lagu kohol. Engerijo county konetke kosishek abeune kima ya namchobili kimutuwa iblambi nkiobili konye Tebesonik kwaso len ako tuyokto ngilo ako sop kaya namchiasang kimutiasang kwaso lun konye chesang Tebesonik konye asa luni nyini ako legarimu customer kwaso kresi afishen ako tuyokto ngilo ako sop kaya nampena di yaso lae kimutena tukwa iweldi mwono ane ako nye Tebesonik Kila chikoti na tu yamu na tu, amu naoke tuwe, ako biacho maini, atiri shok, ako tu yamtongelo, ako sana nata kile. Rabi na mkuu yamba tia metabchi baraya, kwa nini watu sume chesang, kwa sana njobre blamba, kutu yangu kwenye chesang, ako njobre blamba, ako tunge ako bara sana. Kwa wazi kwa wazi nini juu? Kwa wazi, hapa TTI. Otinye technical institute ni mite Tebesonik yo. Awona sam Dr. Mutai. Wale kimecheke lupendi TTI. Ko satellite technical college. Nibambule the technical nga mungu national. Awe kandabu lago elibu shere somok. Emure the technical. Ko ba TTI ni mite Tebesonik yo. So wate staff ya shara. Ako te staff mungare ten Tebesonik. Ako sopte lago kiyok. Ako ba is TTI not anon. Ako na wate tabu chwamek. Ya mi tabu chwamek en Tebesonik. Kau takkan ni agori jurungut kami tabung kamu apa boleh teruk. Masa malay kita cekanam 1 billion agen setengah legabe once and for all emboleti so sabjabi kyo. Orang ni kongeten Tebesonik kongeten bawa kyo agororet. Kau kau kami cengah Dr. Mutai.
Ali yogo na nafasi ya kama ni mwange kwenye ginda ila morani wasa foro la gata tabu cheki. Kerege ak ni bo ni bo kongeten ko ino ago awe legem ka ngwe yuno. Kwenye ginda ak ni lam ago sabche ko ratu ni kama ngata ni lamusum. Koko sa mdo kwa mutai hita genge. Ako kasa na mito miso ni gang. County government wa nandi kuma mito chai mwashinishe. County government wa kiambu kuma mito chai mwashinishe. Sri Lanka, kuma mtu chai machine shake. Tanzania, kuma mtu chai machine shake. Ela mtu chai machine shake ngwe tu ngun ko gero chenegan. Togo terte la sala ke ngwe ba isho shake. Pastor am Dr. Mutai ale kuma choga manda machine shake en gap chai kericho so ga we pink job ko bu chai ko yu ge tage sanche. Waga bana kubala mimi. Ata chai na sala ye. Waga bana kubali. Hapa hii health center ni kimalizia. Kembache kaya naptene kwa full health center hospital ni. Nani tuko mito ni wadidi, nani kita ando kisabu. Ago mi pharmacy, ago mi laboratory, ago taro pika Tebesonik. Kaya namkap katet, kwa ikap katet a full referral hospital. Ago in the CT scan, the analysis machine, ago cancer center ikap katet, kwa niko taro te jenjek token. Maunata, Uhuru Kenyatta, kwa mwanyi ngo leo takenga. Kile chindi inye mewe digi msengwetu. Kege na mbo yandu ni 2002, aga na 2013, aga na 2017, angu nukonyoko nile mwa wachini power arabutam. Kine kimoche kibwati ni uri kito, kele jini me kwanda, agome weri, agome tamiletili. Ya itara etarsi sit, ibo luba anda, agiweka tundu. Atajani, aga leji hii. Ame chira chira no tetio sabat kame tap chelanga nekia bagaj e masai. Ako ka tudu wala nu. Kupa yore ila di nga mogu mwche nga lechupa yore. Bacho mwela legero timpambas. Yanyo nga ila mwela legero timpambas. Toko mwche mwa ni mwano. Kake kwa mwale tala agi das. Ako riche pesa nyilenga yuris. Ako tole tike mwono ni. Kuke richo. Kete nyo la kwe, ama tebe na kwa mito msonik. Ata la kwe kote kisiri enge nya power. Mwono la kisiri enge nya power. Hapa nyumbani tebe sonik, mi la kwe kisiri. Oti ya sime hedi, oti ya sime hedi. Awot kot kontra, kaya palike lita sime hedi. Ata chiki kiko achi, mi teni. Ka hapko ria kikuruo kwa hedi. Ile nchi pasile tos bige tebe sonik. Kole hii, kole hii wei, kole ane. Kokia MB, ane kokia senator, ane kokia minister. Poko mwana hondo sipiki manga pala ya take uro. Ileji hii, kilio ini chesa akinuma kwa suguni. Kule maainga lecho nge mwa. Koye kitio, ane koto mgai kesi donon engura. Mepesonik, ngechere atapki msikishe kumbakibu chintegetu. Yango atawati chukawo ni jamet iwega agilega mbukitate kongwi agilega kisikisha kumulike kuna nafasi magile jino chame anago mo chame awe nge jaret kwa hivyo asines ako amocha wabuati chukawo chuket alenji koro achuchun for 20 years ingirijo koro achuchun bako sagit kamete barabara koro achuchun bako logi tungwa nyege kame koko abertat kame kago ina fasi kiluksi lakwani. Tebesonik, ingele Tebesonik wa mungu na lafsi asa jwapureti. Kiluksi anamogi lukse. Amwago mieo, kiluksi anamogi lukse. Kiluksi anamogi lukse. Ako nyangajane buretis. Agere buretis of Tamotais. Ako nyoburetis. Atajele buretila. Wabi mkono. Atajele buretila. Atajele buretila. Asulaek. Atajele buretila. Atajele buretila. Kwasa mwoto tamutai kamerita apka amiga. Olegi yerot mwari kakwa ina fasha kichegi rotwe mwari jatan. Mwonata ni. So kwasa mwoto kwa tache ibelgut. Kwa tache jaina imui. Kwa tache ikipkelion. Hapa nyumbani kwasa mwoto. Olo na mani ut. Ako kono na fasi. Oye governor ni mwong. Nipo kiri yo county. Atajele buretila kwa nomu. Atajele buretila tosha. Atajele Dr. Mutai tosha. Wabi makofi ya Dr. Mutai. Tebesonik wabi makofi ya Dr. Mutai. Potom. Potom. La musho. Yondole weni MCS.
makoba nganachi olo NMCS chochame okwega kyalo NMB makoba nganachi olo NMB lochame okwega kericho umakoba nganigericho pamba nige raya chobo gericho kwa sababu wakumbafu waliisha hapa kericho anababejo mamado natini wewe atubangu nguba atubangu so much in a lake hanging, watch a dish I can go for Moja, I was so much to longer by the two of them.